kanisa ina shamra shamra na nimebarikiwa. Si ndio? Na pia ubarikiwa leo. Na wale kama na furaha sana. Kwa hiyo maneno ni matamu. Maneno ya Mungu ni matamu, lakini mtu akikubwa ni kusikia na kufanya nini? Na kutii. Ukisikia na kutii ni lazima yatakujenga, yatakuongoza. Kama kuyatii yangu unaacha hapa hapa kutoka nje yenyewe maneno ya Mungu yanabaki wapi? Ni hapa. Lakini kama unayatii, ukoto ataupenda tu. Ikumbusho ndani ya roho ya roho yako yanagonga kama vile nini? Kama vile saa. Kila saa, kila saa yanakuonyesha naenda wapi, natoka wapi. Kwa hiyo tuelewa kwamba maneno mengine ya Mungu, lakini tuwe kwamba haya tunaongeza si mapya. Ni yale yale tunayosoma, ni yale yale tunayohubiriwa, ni yale yale kila siku tunayosikia. Kikubwa ni kuyafahamu. Haya si mapya, sema sema inakuja imepa. Ni yale yale unayoyaelewa wewe. Kwa hiyo usifikie zile wa kwanza amesema neno haya, wa pili amesema neno haya, ni yale yale kila siku. Wewe mwenyewe unasoma au unasomewa au unaambiwa, unasikia. Twende tufungue Biblia zetu ili tuongeze maneno ya Mungu. Hii kikubwa tu tuwe kama tumekuja hapa ni hapa nini ya kumfuata Mungu. Wengi wako kunje, wengi wako nje, kila mtu anafanya kazi yake kule. Lakini wewe uko hapa sasa nini? Umeacha kila kitu hivi sasa uko hapa. Fanya nini? Ili siku ile uone Mungu. Tuangalie hapa Yohana, Yohana 13. Tunaenda kuangalia kwa mstari wa 34 twende mpaka 35. Yohana 13, 34, tunashuka kidogo 35. Aliye wae katika Yesaya makiru naweza kasoma. Yohana sura 13 mstari wa 34. Ndio. Amri mpya nawapa, mpendane. Kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane hivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, ukiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Amen. Haya maneno ya Mungu. Wakirudi kabisa wote. Tunasoma amajambo ina na muri Yohana 13 kurasa wa 34 kugeza kuri 35. Shamba jimana yavuga ngo ndabara icageze gisha. Nimukundane nkuko nabakunze abari ko namwe mukundane. Nimwagiriranira urukundo Yohose basa menyako murabigishwa banje. Amen. Amen. Sawa. Hapa tunasikia maneno yamo ndani ya Biblia. Hapa tunaweza kusema hapa watu wote wako hapa ndani ya kanisa, tunaweza kusema kama tunaweza kuwa tunafahamu lugha karibu ngapi? Tatu. Kuna Kirundi, kuna Kiswahili na kuna Kiingereza. Nafikiri sote hapa ni wachache wasiosikia Kiingereza. Ni wachache wasiosikia nini? Kiswahili. Haiko hivyo. Wakati wa wasiki Kiswahili. Ni wangai watu wiki Kiswahili. Na hao. Hala tu wiki uni mdiwa za wali wawo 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 wawo. Kiswahili. Wiki sana ya. Ni kusema haya maneno ya Mungu. Mungu anakwambia kama yeye ndo mwanzo na mwisho. Na aipatia mfano. Mungu kwa kuacha mwanae aje hapa ajili yangu, ajili yako, si kwa sababu alikuwa na mshiba au si kwa sababu alikuwa sote sema hampendi, hata mpenda, lakini aliangalia akaona pale haiwezekani. Mfuatane na roho ya upendo. Mungu aliyekupenda ndio maana alikubali akamtuma, na yeye aliyetuma naye hakubali.
wakati wanatuma na wanakataa. Hawapo. Unamtuma na anakataa. Wapo. Lakini yeye aitumwa na akakubali. Sasa hivi ya upendo. Hapo sababu ya sababu acha sababu ya upendo wa kuona jinsi wanadamu tulivyo au wanadamu tunakoteseka akakubali. Mimi itakavyokuwa yote ni lazima wale watu nifike pale, kama nitakufa, kama nasulubiwa, kama nita chochote kinachochukua kiwe ila wale wale wafanye nini wapone. Sasa kila siku hapa tunaimba kwenye mbinguni, kwenye mbinguni, kwenye mbinguni, mbinguni unakuja utakwenda mbinguni, mbinguni mbinguni hautaenda na mbinguni kama hivi wewe tembea hapa. Ni lazima utue kwamba kufika mbinguni si mchezo. Si mchezo hapo gani? Kuna kitu si wenyewe. Tunaangalia na hatuelewi. Kufika mbinguni wewe mwenyewe kwanza ni kujibana. Kujibana kila jinsi ulivyo. Mbinguni hiyo tunaiona hapa juu. Lakini usifikiri kama ni hapo karibu. Si karibu. Tunaenda mbinguni, mbinguni, mbinguni kila siku. Lakini sasa maneno ya Mungu yanasema ndabaha itagezwe ukirudi, ndabaha itagezwe kisha amri ni mpya nimewapa, ili pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Sasa kia mtu amesikia, pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Wale ambayo wanafanya nini? Wanamtua Mungu. Wale ambao wanafanya nini? Wanafuna pamoja, wanapatana pamoja kwa sababu wafanya nini? Kwa kwenda mbinguni. Sasa ikiwa sisi tumekubali kama ndio tunafuta nani? Mbingu. Sasa ikiwa tungali sisi wenyewe tunakutana. Tunakutana. Je, hiyo mbingu tabe ya nani? Ikiwa mimi nimekubali kama niko mshiko wa kwenda mbinguni. Lakini huku ndani yangu ni ndani ya chuki ya mwenzangu ama ya ndugu yangu ama ya jirani yangu. Je, hiyo mbingu ni yana ya baba yangu? Mbingu ni yana. Haya maneno ya shambia nini? Pendaneni nyinyi kwa nyinyi na wale wengine wataona wale kweli wana wa Mungu. Wewe umekubali kama unataka kwenda pamoja na Mungu. Umekubali. Hakusukumwa wala hakupana roho yako na Mungu kubali mimi nitakufuata. Na Mungu aseme ndio niko tayari. Sasa je, nini yatenda? Mimi mtu wa Mungu. Hapo nje wanavyoona ni kweli? Mwanamelo, ni kweli? Ni vizuri utambue kama yakuwa wewe mtu uliyojua kama Mungu ni wangu na mimi niko wake, ni lazima haya maneno ninayokuambia uyatii. Ukishayatii ni lazima mbingu utaiona. Cha kwanza, jua ya kwanza, hautaenda mbingu kama Mungu hakupendi kitu hicho kupenda. Nataka nikwambie kitu kimoja ujue. Kitu pendo ndio njia mojawapo ya wewe itakufikisha mbinguni. Kama hautisiki nafsi yako kama unampenda Mungu, ujue kama ungali mbali na nani? Na Mungu. Nataka mfano mmoja, wewe mwenyewe uangalie tu nyumbani kwako zile nguo pale ulipozipanga. Utapata picha tu mwenye nguo zako, kuna nguo wewe mwenyewe unasema hii nguo hii ya kuivasikia amani wewe mwenyewe tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu na unaipenda. Unakubali ibada nafika tamu hizi mzima na huko na zingine. Kwa sababu gani? Kwa sababu roho yako kila wakati inakuwa kwa ile nguo. Na ndio maana bila shabaha hivi wewe ulimkubali Mungu. Hakikisha kama Mungu kweli yumo ndani yako. Ukihakikisha Mungu yumo ndani yako, tayari Mungu yuko wazi kwa kila saa kuwa karibu yako. Kikubwa ni kutii hizi amri zake alizo kuwekea mbele.
Tunapenda hapo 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 tumeenda 14. Kuna zero mstari wa 23 hadi 24. Akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu na baba yangu atampenda. Nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. 24. Mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno nalo lisikia silo langu, ila ni lake baba aliyenipenda. Asante sana. Kwa kirundi. Yesu aramwishura ati nihagira umpunda azokwitondera ijambo ryanje kandi data azomukunda maze tuzoza kuri we kubane nawe. Utankunda ntiyitondera amajambo yanje kandi amajambo mwumva si ryanje ariko ni rya data yantumye. Amen. Amen. Haya ni maneno ambayo yanatusaidia na yanasaidia na wewe nakusaidia. Kikubwa ni kutambua, hivi niwaambia mbele, kikubwa ni kutambua ni kitu gani kinachoongelewa, ni kitu gani Mungu anasema. Haina mamlaka ya kusema mimi kwa sababu na huu mdomo unasema bia ndani haijakuwa na nini? Na njia. Njia ambayo ipo hapa ni ya kutoka Yesu kweli. Niko naye mkononi. Ujue Yesu kama uko naye mkononi, unamshika kweli. Kama unamshika kamilifu, wewe ni mhepo. Kama haujamshika, anasema wakati Yesu alipokuja hapa, akatuma akakuja sababu yangu, sababu yako. Haya maneno yanasema kama hapo yeye ndiye alituma. Alituma. Na hii neno hili limekuja kufanya nini? Ili sisi tufanye tuelewe, kwa sababu hapa alikuwa kama anayempenda wote, shetani huwa hamtoki nyuma. Nikia saa shetani anamzingira, kia saa shetani anamzingira, lakini anasema hivi, kama unanipenda nikukubali haya maneno ambayo nakwambia hapa, ukiyakubali na kuyashika ni lazima wewe utashinda. Kama hayakubali ni lazima wewe ungali nini? Ushindwe. Lakini ukikubali ni lazima nguvu na utapata, ni lazima uwezo wote utavikwa na utashinda. Kama unakubali na kuyatii na kufanya nini? Na kunyenyekea. Kama kunyenyekea hauwezi kuyatii. Ni lazima unyenyekee katika haya maneno na ujue kama wewe sana siku ikifika haya maneno ungali nayo mbele yako, hiyo siku Mungu utamwona. Kwa sababu tuko hapa, kila mtu ana saa yake ya kuondoka, na kila mtu ana njia yake ya kwenda, na kila mtu ana ndege yake. Kuna mtu unaongea naye muda wa dakika 2, baadaye tu kipa kugongo unasikia sura inaondoka. Unashangaa. Fanya ndio kwenda wakati mimi nilikuwa naye pamoja tukaanza kuongea. Unaongea hivi. Tayari nishafika gari yake mshao. Amesha ondoka. Kikubwa ni kujua kama maneno yananiambia nini? Haya maneno yanasema nini? Hapo wewe utakuwa mhepo. Kama maneno ya pili, ndugu yangu, usibakinie wimbo wa kuimba mimi ni Mkristo bila ndani yako ingali ni bure. Kuimba mimi nimeokoka na hujaokoka ingali ni mbali. Kwa wakwako ni lazima ukae kwanza matendo yako, uangalie kwanza roho yako iko aje na katika nafsi za nani? Za Mungu. Usifikiri utaenda mbinguni na wakati huku wewe mwenyewe ndio yako haina amani. Roho yako haina amani, usitutaenda mbinguni ana. Mbele ya kwenda mbinguni na kwa roho yako iwe na amani. Isikuwa na amani tayari. Kwa sababu kuwa na amani wewe ni lazima kwanza ujitangulie nini? Na ule mwovu. Kwa sababu ule mwovu ni kila saa hapendi mema mbele yako. Kuna kwenda tusome
Nasema wa Wakorinto Alikorinto 14 tunakwenda kwa mstari wa 20 mpaka 21. Abikorinto 14 Wera kumi na mbili tukaza kumi na mbili mwen. Stari bini busi. Na hivi lega tuwa. Hivi kwa nini tuwa? Na hivi lega tuwa. Eh? Aba bamba. Bamba kwa nini tuwa bamba? Lakini mtoto atapata mbingu mbele yangu. Sababu gani?
unaweza mpiga sasa hivi mpeleka moja na mpiga na analia baada ya kuweza kulia anakuchekea anakuchekea na anafurahi. Je, wewe unafanya nini? Ni wangapi anasikia kama tukaka na msekenya au anakutukana au anamsema anafurahi nani? Anaweza mkono tu ni nani? Nani? Ukisikia ndugu yako anakusema vibaya, hakusema sema acha wewe nikusamehe, yeye ni yake sio yako, yale ananiruhusu. Unaenda kuweka kitu nini? Mpaka. Unaweka mpaka kwa nani? Kwa nini? Mpaka kwa wewe na yeye. Sasa huu mpaka unaweka kwa wewe na yeye kwa sababu amekusema. Mwisho, hata mwisho wako na ule mpaka utakuwa wapi? Wewe ni mcha Mungu na yeye mcha Mungu. Amenisema ama nimekusema. Umesikia kama Juma amenisema. Sasa pakuelewa kama nimekusema. Je, kama ni vibaya nimekusema, kwa nini sasa wewe hawezi tafuta njia yote ili unipate, uniulize, je, wewe unisema hivi ilikuja namna gani? Sasa unaweka ndani ya roho yako, mimi ndiye kusema na niona. Sasa pakunisogelea, unaweka mpaka. Sasa ule mpaka, ile njia ya Mungu tunatafuta, uko nayo kweli ama tutaipata? Tutaipata. Ni vizuri wewe ujiponye na mimi uniponye. Ujiponye na mimi uniponye. Kwa sababu shetani ni mjanja. Shetani utajabu na unafahamu. Wale wapenda nao wale ndio wenyewe naye anatafuta kupitia. Pale pale. Sasa kama kwa hamu kuangalia nyinyi wote mtaanguka. Nyinyi wote mtakosa mimi njia. Sababu gani? Nimekusema au umenisema? Nimekusikia kama umenisema. Pakuendea nikuulize wewe bwana, nimekuwaje mjanja rafiki yangu? Inanishinda. Je, mimi ndani ya roho na kiviba kitapata hivi? Wewe ndani ya roho na kiviba cha hicho kiviba wapi kitakwenda kutobolewa? Ni wapi? Ni wapi kitakwenda kutobolewa? Lakini ukinisi eba na hivi, mimi nimesikia habari zako, umenisema hivi, umenisema hivi, umesema. Je, ni kweli? Eba, kama nitafuta mia njia ya kwenda mbingu, ni lazima nitakwambia hayo kweli nimeyasema. Na nimekusamaha, unisamehe. Nani utamsamehe? Nenda tamsebe hayo maneno yataishia hapo hapo. Mkiwa nje mko ndani mko wapi? Hapo hapo maneno yataishia hapo hapo. Lakini hiyo ndio tushinda kuliangalia kama litoka wapi. Shetani halali. Saa zote shetani yuko nyuma ya binadamu. Anakuinda. Kama vile kutana wapi umita ndege. Anakuinda saa zote anakuinda. Unafikiri shetani anakutakia mema? Shetani anakutakia mema. Alikuwa anakutakia mema. Hangeweza kufanya ujanja wake ila kutenganishe na ndugu yako. Kwa sababu hakutaki mema, ndio maana unaona mtoto na mama yake wanaumana, mtoto na baba yake wanaumana, mkubwa na mdogo wanaumana, baba na mama wanaumana. Sababu gani? Sababu shetani. Na kama haangalii vizuri, ni lazima anakuangusha. Akikuangusha ndugu yangu, haukuomba nguvu Mungu, unakwenda ndani. Ndio lengo lake. Hebu tuangalie neno la mwisho, neno la kumaliza. Zaburi za 22 mstari wa kwanza. Neno la kumaliza, tunataka kumaliza. Zaburi moja tunakaa nini? Shambaje mara yafuka ngo hahingwa mura kwiwe cyacu yegatwikirwa ngeza bana hahirwa umuntu uhora adaharura ko uvuga bitanya umutima wiwe ntube mu bugunge. Amen, amen. Watu wengi tunafikia kama kuwa mimi nimeshabatiziwa, nimeshakuwa mcha Mungu, mambo yote tayari, hakuna shida yote itakayonikuta. Kumbuka ya kuwa shetani yeye halali. Wewe hata ukijapokuwa ukisikia uvivu, shetani yeye hasikii uvivu hata siku hii. Shetani saa zote iko imara. Saa zote iko na nguvu. Kafani nitakuwinda ili akupate akunaze tu mpaka ukupite naye ndani. Hapo anasema hivi, "Heri ule mtu mwenye kufanya kusamehewa dhambi." Kuna watu wengi wanafikiri kama dhambi ni kufanya ni usahau tu. Wafikiri dhambi ni ukuiba. Afikiri dhambi
ni uwaji. Hata kusema ndugu yako ni dhambi. Unaona? Hata ndugu yako kusema vibaya ni dhambi. Kutukana ndugu yako ni dhambi. Kisicho kile kinachoumiza ndugu yako utoe kama ni nini? Ni dhambi. Watu hiyo hawajiangalii. Hii ni ndogo. Ndani ya dhambi hakuna ndogo. Usidanganyike. Wewe mtachukua mtu wote atakayekwambia kama dhambi ni ndogo. Dhambi kitu yote kinachoitwa dhambi ni dhambi na utoe kama ukiona kama nakufikia. Jitenge. Usiende kusema tena wakakaa hani watu huyo. Na akaa acha kama mtoto kibao. Hebu na ndogo enda. Kitu kinachoitwa dhambi ni dhambi. Epuka. Epuka. Hana hapa hahiikwa wahaliwe ijaafikini. Leo unaweza kuwa uko na nini na ile nini ichaha na unakiona ndani ya roho yako na kiona kando kinaanibisi. Kuna siku hiyo neno liko ndani ya roho yako na hauone kama ni nzuri. Unatembea nalo. Natembea nalo, natuka nalo, unafanya kazi nalo. Sasa, kila saa inarudi. Inarudi, kwa sababu, haliko zuri. Inarudi. Kwa sababu ujue, mabaya huwa hayaishi. Pakuisha kwake ni kuyatubu. Hautubu mabaya hayaishi. Pakuisha, yanaongezeka. Ili nukini hili hili hela, ya mabili mbele ya ulingani. Ulingani ya ulingani. Ikini jivake kwa, ni iti hiza. Iti hiza, wawuke kwa zoresha kwa kila kila. Wawuke kwa lewe, kwa kila. Ukiko ndio kitu mufi. Osha kupiga kila kwa kweli na kitiza. Mboka kwa kweli akiibuka. Kuna mufi. Kuna mtu ambaye angaje miaka 15 au tuseme miaka 5. Leo kuna miaka 50. Kibaya kitendewa, unamuza lazima. Leo nakumbuka ubaya yote aliyotendewa, ana ukumbuka. Lakini unaambia mazoea yafanye, hakumbuki. Mazoea yatenda yeye hakumbuka kile kibaya. Aitendewa na naye mdogo mpaka leo anayakumbuka. Sikia tibia ngapi mpita. Huko ni mbaya 5, leo kuna 50. Ungana kumbuka fulani alitukana. Fulani alipiga. Fulani alifanya hivi. Ungana kumbuka lakini mazuri wewe uliyofanya kwa wakati ule mpaka leo hayakumbuki. Unaona sasa? Shetani ni kujanja kwa upande wote kama ungali vizuri. Hapo tunasema kama haiwa uhaji chana chiniwe. Yaani dhambi zako. Zambi zako. Sasa zambi hayangali baba, hayangali mama, hayangali nani. Zambi ni wewe mwenyewe. Kile kuchifanya. Wewe mwenyewe. Na mzigo wako ni wewe mwenyewe. Mkiwa kwa kutwiki hivyo. Yaani wakati unaambiwa mzigo na kulembea. Ukiutua. Tayari hapo umepona. Haujautua, haujapona. Bado kuumiza. Ni kama vile mzigo kama huko tuseme kule kwetu kule, kwa sababu hii ni Marekani, kwa sababu Marekani hakuna mtu anayeweza kutwani. Kule kwetu ukipewa mzigo mkubwa nao ushinda kilo. Tuseme na kushinda tani. Wamama hapa kuna wengi waliokata kuni, wanajua mzigo wa kuni anaotoa fasi ndefu. Au safari ndefu anajua mzigo. Kwa kuona kuni ameziona kweli kuni, anafunga mzigo kweli naitwa mzigo. Mzigo hapa hivi. Unaenda kufunga mzigo wa kilo kabini kilo 70 na huko na kilo 50. Itawezekana? Lazima utakuta na shingo yote inaingia shingo. Unakuwa hivi. Unaona huko? Unaangalia kwanza zile kuni. Na ile utamu wa kuni unasema wapi? Na ile njia ya kuni sasa mpaka tu nitikaje. Ukiutua sasa mzigo. Kama kuna utua lazima utapumzika. Hapo maneno ambayo nakwambia sema hivi ni kwa aye bungo. Umeapa soma nini? Sura maa alimini na hatuwa hivu kwa hivu. Mwisa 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 wahariye ubucumura kwiwe icyaha ciwe kigatwikirwa hahirwa umuntu uhoraho adaharura kuvugaritanya umutima wiwe ntube mu bugunge. Amen. Amen. Ama neno ukiangalia wewe kwa sababu ni madogo lakini tutakani mazito sana. Hii kusema heri ule ambaye anajua dhambi ikimwangukia yuko tayari kufanya nini?
kuivua ule ni muhimu. Lakini wewe ambaye dhambi inakuangukia, unaona kama ni rafiki yako, halafu unakubali kutembea naye, unakubali kukaa naye tu kama ungali na shida. Ni vizuri shetani ni mwerevu sana. Usifikie sema kwa sababu wewe unamtoa Mungu aseme shetani hata kuchezea, lazima kuchezeshe. Ama hata kupata, lazima kupata. Akikupata wewe tu kama shetani sio rafiki yako, chikane naye, mwambie sema yako ninajua nuko huko. Yako ni huko huko. Nipishe mimi nifanye nini? Niendelee. Hapo nasema umutima wiwe. Roho yako. Roho yako ndio kipimo chako. Kinakupima kujua mazuri na nini na mabaya. Kwa hiyo ukiona mabaya yanakufikia, tambua haraka sana kama si rafiki yako haya mabaya. Rafiki yako ni mazuri. Kwa hiyo acha mabaya, tenda mazuri. Jinsi mmeotia wingu umesema hapa, tenda mema ufanye nini? Uende zako. Achana mabaya. Maneno mabaya atanayo, maneno mazuri yaweke pembeni yako, halafu wewe ushike njia uone kama utafika mbinguni. Na maneno ya Mungu ambayo Mungu amenipa kwa leo ili tuchangie na nini ni kama haya. Mungu awabariki.